kuongea. Mimi kama mpinzani nashukuru CS Kindiki, na nilisema kuanzia jana na bado nasema saa hii, nachukua hii fursa kushukuru CS Kindiki. Mimi wa Kenya wote wanajua mimi nimekuwa diehard, ama mimi ni diehard wa Azimio. Na kwa ile kitu ilinifanyikia mtoto wangu, sikuandikia Mungu alete magonjwa. Mtoto akawa na magonjwa, akawa na kidney failure, akaenda kwa hospitali. Na ninashukuru wale ambao walikuwa wananichangia pesa ya dawa. Mheshimiwa Raila alinipea zake, kanunua dawa. Babu Wino pia alisimama na mimi 100%. Na wote ambao siwezi taja hapa majina, kiwemo Makarena, kiongozi wa Meru, alisimama na mimi. So ilifika wakati wa kujisichaji mtoto kutoka hospitali, mtoto akajisichajiwa kutoka. Nilikuwa napiga bili yangu ya kichwa, kumbe Kenyatta walikuwa na bili yao yenye wako niambia ukweli ni pesa ngapi. So mimi nashukuru Kindiki alitokea akatuma Makarena pale Kenyatta. Jana tulikuwa pale na Makarena, akatumia Makarena 900,000. Sio ya kwamba wale watu na support hawana hiyo pesa, ni venye wamekuwa mkono birika. Sasa zile wanataka uwaongelee ndio nakutafuta kwa simu, hiyo nitasema, sitaogopa, kwa sababu mimi najua kiongozi ni yule wa kusaidia mtu akiwa kwa shida. Lakini kiongozi yule unataka kitu yake iongelelewe, ndio unatafuta mtu, hiyo ni kuonyesha unatumia mtu vibaya. Na mimi kuanzia jana nimesema sitatumika vibaya. Mtu yoyote atanipigia simu ananiambia ati Okanga tunataka uongee hivi na hivi, nitamwambia chukua watoto wako na bibi yako waongee. Mimi nitaongea mambo ya mwananchi wa kawaida. So nili reach out kwa viongozi wote, kuna mtu nilipata kwa usaidizi. Lakini Kindiki alitokea, na nashukuru Kindiki kunitambua, kunilipia hiyo bili ya 900,000. Mimi nakushukuru Kindiki. Although tulikuwa tunapigana hapo nyuma, hata sasa hii baba venye amewajui ni huko. I think mimi naweza sema tunatarajia, mimi kama kiongozi wa upinzani natarajia kazi ipigwe, na kazi ulianza kwangu kutoa 900,000. Si ya kwamba Kindiki ulikuwa umekosa kazi ya kufanyia hiyo pesa, uko na kazi zako pale kwako mahali unatoka, ile kaunti yako watu wanataka wafanye, na magonjwa pia watu wengi ni wagonjwa kule. Lakini huku angalia, ulisema huyu kijana amefight na imefika wakati tumsaidie. Na Kindiki, mimi nakupatia kongole 100%. Hata kama hii video itamfikia, mimi nataka nisalimie Kindiki 1-on-1. Asante ya mdomo tu ya media sio mzuri. Nataka niende nisalimie Kindiki kwa sababu najua nikimsalimia na kulia, pia yeye atanisalimia na kushoto. Sasa ile salamu mzuri, wacha ile 900 alitoa hospitali, kuna kitu atanifanyia na Nuru Okanga maisha yake itaanza. Bado Okanga ako na jina kubwa, lakini mfuko imetoboka. So najua viongozi Kindiki pamoja na Oscar Sudi alisema ananitafuta, na pia mimi namtafuta. So mimi pongezi kwa Kindiki na pongezi kwa kiongozi Makarena kuwa na hiyo roho, sababu hii mambo yote kufanyika, rafiki yangu ilipitia kwa Makarena mpaka mtoto akatoka hospitali. So wale watu wanafikiria ni porojo, mimi nika hapa kuhakikisha, kuongea na ujaziri ya kwamba Mheshimiwa Kindiki ama CS ama hiyo pesa atalipa, ili hiyo damu itolewe ipelekwe South Africa ama ipelekwe India. Mwisho ukimalizia, nataka niambie management ya Kenyatta, CEO wa Kenyatta, hii ujumbe iendee CEO wa Kenyatta. Kuna watu wengi wanateseka pale Kenyatta, hasa watoto. Wale wabunge wameandikiwa barua bili iweviwe, wamekataa kuwevu. Naomba Kenyatta, wale watoto ambao wameshikwa kwa sababu ya bili, nilikuwa huko jana nikaona uzito, nikaona aibu.
na nimekuwa Kenyatta for long. Nimeenda huko miezi tatu kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Watoto wameshika, wamekataliwa wengi. So mimi naenda, nataka niambie yule mkubwa wa Kenyatta, venye unapiganga rubber stamp hizo hizo barua zenye wabunge wanaandika za kuwevu, wewe ndio unaweka rubber stamp. Chenye kinafanyika kwa ofisi yako na chenye kinafanyika kwa hospitali ndani ni vitu mbili tofauti. Tunataka come out, utembee pale hospitali, uangalie ni watoto wangapi umepigiwa muhuri, bili zao ziweviwe na wamekataliwa pale Kenyatta. Wale watoto ambao wako Kenyatta, shule haiko Kenyatta, mnachelewesha wale watoto kusoma, na wao ndio viongozi wa kesho. Mtoto amekaa pale alikuwa shuleni anasoma, na amekaa tu pale anacheza, ati amebaiwa katuni, anachezanga pale na katuni. Tunataka wale watoto bili zimeyoviwa, waende nyumbani, warudi shule, wasome. Tunachelewesha masomo ya watoto. Mimi naongea kama kinara ya upinzani. Mimi niko upinzani na ninaongea hiyo message ifikie CEO wa Kenyatta, atembee Kenyatta, aone ni watoto wangapi wamekataliwa kuweviwa bili. Mtu anadaiwa 1.2 na hata chakula hana kwa nyumba yake. Mwingine anadaiwa 800 hata chakula hana. So mimi nasisitiza ya kwamba CEO wa Kenyatta, kama hizo barua wa bunge wanaandika, mimi Babu Wino personal aliniandikia barua ya kuwevu kwa sababu sina, lakini walikataa kuwevu hiyo bili. Walikataa, wanasema wanataka cash kwa sababu Ukanga hizi support Raila na ana pesa, tunataka pesa. Walikatalia mtoto wiki mbili mpaka Kindiki akalipa, na yule mtu mwenye ana jina na ameandikiwa barua ya kuwevu mtoto wake atoke Kenyatta, atasaidika aje? So mimi tarehe 16 narudi Kenyatta, nikipeleka mtoto kliniki, nataka nitembee huko Kenyatta. Na hiyo kitu naweza shikwa oni tarehe 16 kwa sababu itakuwa mzuri. Wale polisi wananitafutanga DCI mkae TR. Mimi sita alau watoto wadogo wa miaka 10, mtoto amekaa Kenyatta miezi 3 ametibiwa ama miezi 4 amepona, ameandikiwa barua kuiviwa bill, bado amekatalia huyo mtoto. Siwezi kubali. So wale watoto, tafadhali CEO wa Kenyatta, before kilipuke, au watoto waende nyumbani. Kwa roho safi tu. Saini naongea nikiwa tu na kubembeleza. Nitachukua ile kala yangu na kuanga nayo. Na serikali haitapenda. Tunataka tunyorosha hata hiyo Kenyatta. Kuna ufisadi mingi sana. Nimetoa 900,000 imeniuma. Number 3 na ya mwisho. Tunataka KEMSA. KEMSA mambo wanashughulikia dawa. Tunaumia. Mimi kama Nurokanga nilikuwa nimeandikiwa dawa. Nilikuwa nanunua nje kila siku 10,000, 15,000. Imekuja aje bili imekuja 900,000? Hiyo ndio swali yangu najiuliza. Kama dawa nilikuwa nanunua nje. Mtoto mlikuwa mna provide tu chakula na kitanda. Kwani siku moja mlikuwa mnalipisha pesa ngapi kwa hiyo kitanda yenu? Dawa zote tangu mtoto aende Kenyatta nanunuanga nje. Wananituma wananiambia enda kwa chemistry fulani. Kuna wale mabwenyenyo wamefungua huko ma chemistry. Enda chemistry fulani ununue dawa. Tunataka KEMSA itokee nje. Dawa ikifika Kenyatta, ikae Kenyatta. Watu wahudumiwe pale Kenyatta. Si kututuma nje. Hiyo dawa ni zetu na sisi ndio tunalipa ushuru. Tunaweza haribu, tunaweza tengeneza. So tafadhali management ya Kenyatta kama ni mbaya ibadilishwe. Watu wanaumia. Na sio mimi nilikuwa nanunua dawa peke yangu nje. Watu wengi wanatumwa nje. Enda ununue nje. Enda ununue nje. Na daktari anakutuma kwa ile chemistry anajua. Kama amekuandikia hiyo dawa ni 15,000, 5,000 ni yake. Si mimi sitakubali hiyo maneno. Na mimi kama kiongozi wa upinzani, mnichunge sana. Amuniangalie mzuri. Mnaweza ona saa hii na pambaika hapa chini. Kuna wakati nitakuwa na makucha. Wacha mnasema Jimu Wanjigi. Jimu Wanjigi ni sosa. Thank you very much.